Uko vizuri? Niko vizuri, niko poa kabisa. Na kuona na cover nini Sport Pesa Yanga katawala. Mdhamini wetu huyo. Hamna wasiwasi wana Yanga. Hamna wasiwasi, yani mwaka huu sisi yani tumeondoka kuni ujane. Unajua mtu akifiwa na mume, alafu akaja akapata la, yani ujane ni kitu kibaya sana. Tulikuwa tunatembeza bakuli, umeona. Kwa sasa hivi Yanga yetu ipo vizuri. Hamna wasiwasi, mambo wasiwasi. Ukisikia mama yake Mayele, mama yake Feitoto ndo mimi. Mayele ananyunyaziwa hili, Feitoto ananyunyaziwa hili. Yani sasa hivi tuna kapu la magoli. Migoli imejaa. Migoli imejaa. Kama yote vile, kama juzi ulivyoona Mayele kafanya mambo uwanjani. Umeona sasa hivi hatuna wasiwasi, yani Simba walie tu. Wanatuambia Yanga wabovu. Umeona? Kama sisi wabovu, mbona tumechukua misimu yote tumewafunga kwenye ligi, tukachukua FA, umeona? Tukaja tukachukua shirikisho. Sasa wewe unafikiri mtu mbovu na hapa ndo kunaitwa machinjioni. Umeona? Kama sisi wabovu kweli tuliwezaje kuwafunga wenyewe Simba wakati wana watu wazuri. Na sisi Yanga mbovu. Yaani ile Yanga mbovu yetu ile. Yaani ndio ilikuwa zamani walikuwa wanasema hivyo ile misimu minne iliyopita. Sasa hivi wanatuambia Yanga wabovu hawafiki kimataifa. Mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi wanasema si hatufiki kimataifa. Ligi ya Mabingwa mmeanza kwa kumfunga alikuwa mwenyeji wa Mchezo 4-0. Yaani hapo unaambiwa hivi, unaambiwa mgeni aje mwenyeji apone. Ndio maana yake. Nyinyi ndio mlikuwa wageni siku ile? Sisi ndio tulikuwa wageni. Kwa hiyo mmeenda kumponyesha mgeni, mmeenda mwenyeji au mmeenda kumtonesha kidonda? Yaani tumeenda kumtonesha kidonda. Wale wa Mbeya wale watulie, wanatuambia sisi tukienda huko mechi ya Misri tuje atufiki kokote tutakaanga vitunguu. Unasema kimataifa amfiki mbali. Atufiki mbali, atufiki robo. Mungu ni wa wote, Mungu sio wako peke yao. Ndo maana yake. Lakini na wao walimpiga mtu 2-0 na wao walikuwa ugenini. Sawa. Kila mtu anaangalia anapoangukia. Unaambia cheleko na mwenye mwana. Sisi tunaangalia Yanga yetu. Sawa, Madija, tuzungumzie mchezo wa leo. Yanga anamkaribisha hapa Mtibwa Sugar. Tunajua kwa msimu uliopita Yanga aliondoka na alama 6. Kule nyumbani kwa Mtibwa Sugar alimfunga 2-0. Na Mtibwa alipokuja hapa pia walifungwa 1-0. Yanga zote alama 6 aliondoka nazo. Yaani kwa mimi, yani ninavyoamini watoto wangu. Hapa kuna Feitoto, hapa kuna Mayele, hapa kuna kuna Kivuruge yule Morrison. Morrison Kivuruge? Yule anavuruga, yani yule anavuruga tu. Umeona? Alafu hapa kuna yule mtoto wetu yule Faisal. Kwa hiyo wote mimi nawaamini. Yani leo Mtibwa Sugar atatafuna miwa yake. Umeona? Sisi naamini kwa msimu huu tena Mtibwa ataendelea kupoteza dhidi ya Yanga. Yani atapoteza, ni leo sisi tuna uhakika tunampiga 2-1. Yani 3 nyongeza. 2-1. Kwa hiyo nao Mtibwa ataliona lango mara moja. Wanaweza simu inaita. Yani sisi leo tumeandika bao 2, ya 3 nyongeza. Unataka umpe simu akushikie, inaita bwana? Inaita hii. Ngoja mshikie Madija simu yake inaita, tunazungumza naye kwanza hapa. Kwa hiyo Mtibwa leo hapa anapoteana tena. Yani leo anapoteana tena. Mimi nimekuambia kuna wale watoto yani vivuruge. Umeona? Yani leo lazima watapoteana. Sukari wataenda kuitafuna Mtibwa. Sasa wanasema wamejimarisha sasa hivi. Hakuna kujimarisha. Yani si Yanga damu. Yanga originali, Yanga da Afrika, mbingwa mtetezi wa kimataifa miaka 28. Hatuwezi tukapoteza nyumbani kwetu. Hiyo nakataa. Mimi ndo kwanza unazidi pesa inazidi kurundikana. Hela yani hatuna hata shida ya hela. Ndege tutapanda kama daladala. Sijui wale wa Mbeya. Wanasema ndege mtaishia kupanda hapa kwenda mikoani, leo mmeenda mkoa huu. Sisi ndo tumeanza kupanda ndege. Wenyewe wamechukua misimu 4. Sisi unaambiwa bingwa Yanga mtetezi, bingwa wa kimataifa miaka 28. Miaka 4 na 28 ipi mingi? Wale tunaona wa Mbeya tu wanatapatapa. Unaambia anayetaka kufa yani aishi kutapatapa. Kwa hiyo si maneno mfamaji. Mfamaji. Maneno yote tumeyazoea hata kunyikanga hapa. Na unaambia ukisikiza haya yote ufanye chochote. Ndo maana yake. Mmesikia neno kutoka kwa Madija, ukisikiliza haya yote ufanye chochote. Huo ndo mpango mzima. Yanga tuko vizuri, Yanga tuko safi. Yani Yanga tutawazidi kuwatumia salamu, tunakapo la magoli kama loti kwa msimu huu. Yani tunahakisha paka Mama Samia anaondoka anaacha urais na sisi ndo tutafunga vilago vyetu tukae pembeni. Mtamwachia mtani. Tutamwachia mtani. Lakini mtani naye kasajili. Hata kama kasajili, mbona tumemfunga hapa kwa Mkapa na hapo ndo machinjioni. Hajaunganika bado, lakini sasa hivi mambo yashakuwa tayari. Wenyewe washaanza kuvurugana. Sasa hivi wanasema hamtaki nani yule? Hawamtaki. Unasetakiwa? Kuna mtu asiotakiwa, hawamtaki Msola. Sasa wenyewe unaambiwa hivi hawamtaki Msola wapi? Hawamtaki nani yule kocha wao yule bwana Matola. Hawamtaki. Juzi tu wafikiria. Wewe mtu mzima leo ukapigwa makozi na mtoto mdogo wa Kinondoni. Uone kama aibu hiyo.
Nani mtu mzima anapigwa makonzi na mtoto mdogo Kinondoni? Mtoto mdogo nani KMC anakuja kumfunga nyumbani kwake. Yaani KMC akafanya te. Mimi nikamwambia mama Yanga nini tena hiyo? Umeona kusema mama Yanga, ukisikia mtoto mdogo anatambaa na mpandia mtu mkubwa ndo sisi. Umeona? Watoto wananiwa wapi wa Kinondoni? KMC. Umeona? Sasa yeye angekuwa na maajabu. Juzi KMC kaanza kuongoza. Na mimi mama Yanga nipa mlete Mzungu. Wewe pia ulikuwa unaimba hivyo? Na mimi kwa leta mlete Mzungu. Mzungu anamnyanyasa. Umeona huyo matola hao hajui kumuita Mzungu. Mzungu anaambiwa ingia uwanjani, Mzungu anasogea kiti cha pili. Umeona? Kumbe Kiingereza hawajui Simba. Alikuwa anatafutia mafisango. Mafisango amekufa. Umeona? Mzungu sasa hivi babake kafukuzwa saa 4 asubuhi, Mzungu ananyasika. Apangwe hata kupangwa anaikuwa benchi. Ana maajabu gani Mzungu? Mzungu bado hajauzoea uwanja. Lakini mchezaji mzuri unavomuona. Mchezaji mzuri mimi navomuona. Wenyewe tu wasiwasi wao. Umeona? Wanasemaje wote sisi tunataka tukae wazawa. Kwenye mpira kuna uzawa. Akili ya mtu tu ni akili ni nywele, kila mtu na zake. Kwa Mzungu aendelee kupewa nafasi kule kwa mtani. Kwani wanamweka benchi na mtu amemleta acheze kama babake hayupo? Mzungu aendelee kucheza sio kwa benchi, wanamnyanyasa mtoto wa watu. Ndo maana yake. Haya bwana, mimi nataka nikusikie ukizungumza lolote kuhusiana na mchezo tena wa leo. Yaani leo mimi nasemaje, wana Yanga wote tuje uwanjani kwa raha zetu. Umeona? Tujiachie. Yaani leo tunaandika 2, la 3 nyongeza. Mimi nasema mama yake Feitoto, mama yake Mayele. Tusiwe na wasiwasi, Yanga dafika. Umeona? Si unasikia kitu iko ndani ya box. Hiki kwa huko nakisikia Bwana. Mayele huyo. Umesikia? Yaani Yanga tuko wote ndio maana tukaitwa. Wanasemaje? Eti sisi tunaitwa wananchi CCM. Sisi ni wananchi kubwa kuliko, yani tuko wengi. Wananchi kubwa kuliko. Wananchi tu pekee yake tunaujaza uwanja. Hebu angalia Yanga Day tulijaza uwanja. Umeona? Ndio maana tukaitwa wananchi. Sisi sio CCM. Umeona? Sisi ni wananchi kubwa kuliko. Sawa mama Hadija, mama yake Mayele, mama yake Faisal, mama yake Feitoto. Ziwa hili, Feitoto ananyoa ziwa hili. Ili lingine ananyonya Morrison, ili ananyonya nani yule? Faisal. Kwa hiyo leo unasema magoli mawili hapa. Yaani leo tunampiga Mtibwa 2, ya 3 nyongeza. Yaani ya 3 ile hapa figa moja, hapa la pili, hapa la 3. Sasa mfungaji nani leo? Mfungaji wa kwanza yani Mayele, anafuata Feitoto, anafuata Morrison, anafuata Faisal. Mbona 4 tena hizo? Yaani tunawachapa. Tuna hizi zingine za nyongeza. Sawa, acha tuone dakika 90 za mchezo zitaamua nani ni nani. Tunataka tuone yani dakika mchezo 90. Tunataka tuone nani zaidi. Hakuna wasiwasi Madija, tupo pamoja. Sina wasiwasi, niko shwari. Sawa, Madija umeweza kumsikia hapo. Alituwekea bwana kiwagizo kile kitangazo goli la nani? Goli la Mayele. Sto Mayele. Ana balaa huyo. Huyo Mayele kwa kudonyoa. Huyo Mayele hatari. Mayele alistahili acheze ligi ya Bundesliga, ligi ya Uingereza, ligi ya Hispania, lakini tunamshukuru Mungu Mayele kaja kwetu, ataendelea kuwatetemesha tu. Kila siku anawadonyoa. Naona nao na Mayele hapo afu na namba 9 ile hapa. Sana Mayele hatari, yani Mayele kila siku. Juzi kati ya kamba 5 refarika weka 2 mfukoni, kakubali 3. Leo anatia 4, Mayele ana balaa. Madija anasemaje? Hebu njoo kwa huko Madija nikusikie hapa. Kuna roho inaniuma watu wa Simba wanavyozungumza. Roho inaniuma mitaani, wanasema jinsi hatuna hela kumlipa ni Mayele. Mayele watamchukua. Mimi nasema na hapa Mayele hawamchukui. Tunamwamini JSM. Kama tuliamua kumpa timu basi mimi Mayele hatumchukui daima. Yaani kama Mayele akimchukua uwanja ubomoke wa taifa. Ndo maana yake. Mama Hadija hutaki Mayele auzwe. Mimi sitaki Mayele auzwe. Wao Simba wanataka kututia pressure ya Mayele aondoke aje kwake. Niko tayari akauzwe nje lakini sio kwa Simba, namwambia JSM. Mayele endi kokote. Haendi kokote Mayele. Yaani Mayele ni wa kwetu, mtoto wetu wa nyumbani. Sawa, ataendelea kubaki hapa. Kubaki hapa, tuko tayari akauzwe nje. Sio kwa Simba. Mmemsikia Hadija? Ana balaa huyo Mayele. Huyo hivyo. Mayele hatari. Goli la Mayele linatangazwa naye unahisi maumivu vipi sasa? Nabana asifunge Mayele. Nabana na wasaidia wapinzani wetu makolo. Nabana hivi Mayele asifunge. Ana hatari huyo Mayele. Usifanye hivyo bwana. Mbona unafanya kusudi wenzio? Mayele ana hatari sana. Kwanza wale wenyewe wapinzani wakisikia Mayele anafunga goli, wanabana hivi. Acha bana.
Wanazuia asifunge Mayele. Mayele ana hatari huyo. Bwana anakuita nani? Fisto Mayele. Yaani mimi najulikana mitaani kote Mayele. Ukisikia Mayele ndio mimi. Naona uko vizuri biashara hii. Biashara niko vizuri. Unaingia kwa Mkapa unaenda kuwauzia washabiki. Kwa Mkapa singi nazo hizi. Kwa Mkapa hapana. Wananchi nawauzia huku kunje. Kwa Mkapa singi nazo. Unauza huku nje. Kwa Mkapa humo ndani burudani tu. Kutetema. Kutetema au Faisal. Faisal hivi kabadilisha style ya ushangiliaji. Umeiona ile? Ana balaa yule mtoto yule Faisal. Muulizeni jamani, fuatilieni waandishi wa habari, muulize. Huyu Faisal jamani Mtanzania kweli? Maana magola anayofunga jamani. Mpaka yule mzungu mwenyewe anajienda kujifunza kwa Faisal jamani, yule mzungu. Mzungu gani? Mzungu wa upande wa pili kule. Dijan. Sasa sijui yule Dijan na Dijan pale bwana yule kajichubua tu. Hamna bwana. Kajichubua, hakuna mzungu pale yule. Kajichubua tu, amemchukua Mwarabu anguruka huko kajichubua. Wanasema mzungu. We mzungu unakuja timu kubwa unakaa benchi. Unakaa benchi, anakukalisha Habibu Kiombo, we mzungu kweli? Wazungu hapo timu ndogo kama Singida Big huko ndo kuna wazungu. Wana mzungu yule kajichubua. Tuzungumzie mchezo wa leo Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo wa leo kusema ukweli, Mtibwa tu ili wasifungwe na Yanga. Wasifungwe na sio kufungwa tu, ili wasipigwe nyingi. Wasipeleke timu uwanjani. Kwa sababu gani? Yanga imekamilika. Yaani kwa mziki yule tuliowapelekea wale wa Sudani wale. Kipindi cha kwanza tukiwapelekea Mtibwa wanakufa 7 kipindi cha kwanza. Bwana, kwani umewaangalia wachezaji wao? Wana wachezaji wa kawaida sana. Mtibwa wa kawaida sana. Yaani Mtibwa wana wachezaji wa kawaida mno. Bwana, wewe mbona unasema kawaida mno? Jamani, ukilinganisha mchezaji mmoja wa Yanga na Mtibwa, mbingu na ardhi. Mtibwa wana mchezaji kama Mayele? Hakuna. Wana mchezaji kama Faisal? Hakuna. Wana beki kama Bangala, anaitwa yani Kibangala Litombo. Anakutia uchungu. Hatari. Mzee wa kazi chafu huyo. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Juma Shabani Soda Bemba. Wanabeki kama yule ukimwangalia tunaweza kusema huyu winga mshambuliaji nani? Maana ana nafasi yule unakuta anatiririka tu. Mwaga maji, Mayele kacha. Kamba, hana balaa huyo. Leo naziona kabisa leo. Naziona hizi 5. Wacha tuone namna gani mambo atakavyokuwa. 5 mwamba. Anafanya kufanyaje? Ouais, bonjour à tous. Ça c'est Congo, hein? RD Congo. RDC Congo. Ouais, Congo vraiment Mayele tokota la ina Congo. Ndugu zake Fiston Kalala anatetema, anaonyesha style ambayo Fiston Kalala Mayele akifunga anashangilia. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo leo washabiki na wadau wa soka wanajitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Wote wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa na alama 7 kwa michezo mitatu ambayo tayari wameshacheza. Yanga wana alama 7 kwa michezo mitatu waliocheza, lakini pia kwa Mtibwa Sugar wana alama 7. Kwa hiyo wanakuja kukutana leo kuonyeshana mwamba nani ataonyesha umwamba zaidi dhidi ya mwenzake. Je, ni Yanga ama ni Mtibwa Sugar? Wacha tuone ni kwa namna gani ambavyo mambo atakavyokuwa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili. Ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili. Ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi. Mimi namtaka huyu. Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu. Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyesha dibatani. Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Kili. Ua. Mbona balaa hilo? Kili. Panda juu. Au nikamnyosha. Wewe.